Hakuna makosa mulifanya. Na mtu asimtishe. Tuliamua, kwanza sisi kama wafanyikazi, viongozi wafanyikazi, tuliamua ya kwamba tutasimama na Raila Amolo Odinga. Na tulisimama na yeye. Hatukufanya makosa na hatutafanya makosa. Na nyinyi msimame na mbunge wenu, msimame na wabunge wenu. Mimi najua tarehe 5 mngoje na matokeo. Na sisi, mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga. Sisi watu wa Kuisero, watu wa Marama, tulikuwa katika Butere. Chini ya Martin Shikuku. Utetesi sio lazima uwe ndani ya serikali. Unasikia? Yeah. Na mtu asimtishe aseme sisi tuko kwa serikali. Serikali itapatikana. Na mkisimama wima na mbunge wenu, mambo ya devolution, pesa sitakuja. Na hakuna mtu atazuia. Na lazima tutafute haki yetu.